Madai mapya yaibuka kuhusiana na shahada ya Johnson Sakaja, huku taifa la Uganda likianzisha uchunguzi. Karibu, hii ni Sam TV, tafadhali na kuomba usikose kusubscribe. Serikali ya Uganda imeanzisha uchunguzi wa cheti cha shahada kilichotolewa na chuo kikuu cha TIM kwa seneta wa Nairobi Johnson Sakaja. Kulingana na gazeti la Uganda New Vision, Barasa la Kitaifa la Elimu ya Ngazi ya Juu NCHE limethibitisha linachunguza chuo kikuu cha TIM kuhusiana na shahada ya bwana Sakaja. Kupitia kwa mkurugenzi mtendaji wa NCHE Mary Okwankol, alisema kwamba taasisi hiyo iko katika hatua ya juu zaidi na ya mwisho ya uchunguzi na itaweza kutoa ripoti yao hivi karibuni. Uchunguzi huo unafuatia barua kutoka kwa mkurugenzi wa upelelezi na makosa ya jinai DCI kwa waziri wa elimu na michezo ya nchi ya Uganda, ambaye ni Junet Museveni, pia ambaye ni mke wa rais, akiomba kwamba serikali hiyo ya Uganda kuweza kuchunguza kukabidhiwa kwa shahada hiyo ya bwana Sakaja. DCI ilianzisha uchunguzi kuhusu uhalisia wa shahada hiyo baada ya kushuku kuwa cheti hicho cha shahada huenda kilitolewa kwa njia ya udanganyifu. Wiki jana tume hiyo ya elimu ya vyuo vikuu nchini CUI iliondoa barua ya kubadilisha utambuzi wa cheti cha shahada ya bwana Sakaja. Hii ilikuwa baada ya bwana Sakaja kuwasilisha kesi ya dharura mahakamani akiishtumu kwa kukosa kuondoa barua hiyo dhidi yake. Awali CUI ilimtaka bwana Sakaja kutoa kitambulisho cha wanafunzi wake wa TIM, barua ya kujiunga na chuo hicho, nakala ya orodha ya kuhitimu, picha ya kuhitimu na ushahidi wowote ile kuonyeshana kwamba alihudhuria masomo ya kufuzu katika chuo hicho cha TIM. Gazeti la The New Vision imeweza kuripoti kuwa ingawa chuo kikuu cha TIM hakikujibu masuala kuhusiana na uhalisi wa shahada ya bwana Sakaja, mahojiano na mwanafunzi wa zamani alifichua kuwa bwana Sakaja hakuwa miongoni mwa wanafunzi waliofuzu katika shahada ya sayansi katika usimamizi mnamo Oktoba mwaka 2016 alipodai kuhitimu bwana Sakaja. Mtazamaji, sasa zongo mbingo pamoja na uchanganyaji uliopo kuhusiana na shahada ya bwana Sakaja. Wazo lako ni lipi, mtazamaji, kuhusiana na Uganda kuanzisha uchunguzi upya kuhusiana na shahada ya bwana Sakaja? Toa maoni yako na mchango wako kwenye commenting section, na nakuomba kama tafadhali hujaweza kupiga subscription uweze kupiga, na rejea katika taarifa zingine. Usicheze mbali.